Yeah. So, maze tumecheza poa game. Tume represent Kenya. Mimi napenda Kenya. Napenda Kenya mbaya sana. Lakini cha kushangaza ni kwamba unakuja kucheza game but hakuna mtu amekupatia, tunatoka huku saa hii imekuwa shida. Karibu nikwambie hapa. Unakuja kucheza wanakuambia tunatuma do. Hakuna yani sijui nini na happen. Yani hata members of parliament wenyewe wanakuwa subjected kwa aibu. Na wewe unakaa pale unasema inji sasa tume arrest, inji sasa it is not living on a lie. For how long shall we live by lies, by the way? Ati inji iko sawa. Sisi tunasema ya kwamba wewe ndio baba ya taifa. President, wewe ndio baba ya taifa. You must take charge and control. And you should be telling the Kenyans the truth. The problem with your president is that he never tells the people the truth. Mambo yanakuja, mambo ya mafuta, waambie Kenya ya kwamba hii tuji, hii ndio advantage yake. Sasa hivi unasema ati mafuta sijui haikuwa ati ilikuwa inakosekana kwa. Sasa hii ilikuwa ni Sasa hivi sasa hata mnaenda tuji mambo ya kuuza badala ya kuangalia kuona huko. Kwenda kupeleka sijui watoto sijui kwenda kutengeneza badala ya kuleta huko kutoka kwetu. Nchi ya Kenya lazima tukae chini, we need to have a national conversation kujua where we going. Because angalia saa hii tuko hapa Rwanda, polisi wangenishika mimi hapa hapana. Wewe rais, watu walikuchagua wafanyie wananchi kazi. Fire your cabinet ministers ambao hawafanyi kazi. Why are you worshiping them? And you cannot be everything. You cannot be everywhere. That's a fact. Fire, uyo waziri wa kama wa energy, ameshindwa kazi. Waziri wa treasury ameshindwa, because he should be advising you. Sack all your political advisors, voting, advising you on funny things. You like what you are doing. Najikaza kupenda Kenya. The Kenya is in the most point. Nimekasirika sana, by the way. Karibu naenda kuosha hapa vyombo.